Akiana ni wacha niwadakulile maajabu starter msimu waandalia msimu wa festivities. Nyinyi! Ukilipa tu ya very affordable monthly subscription, StarTimes inakuupgrade automatically to the next higher bouquet. Najua heras wanauliza huko inji. Hiyo tu. On top of that, you stand a chance ya kushinda brand new Toyota Vit, full StarTimes solar kits, TV, Bluetooth speakers na kadhalika. Usiposhinda, utaambia watu nini? StarTimes imekuandalia msimu. Unangojea? Anyore, tuende ni kuchinja. StarTimes. Enjoy digital life.